Karibuni mpenzi mtazamaji wa Madola TV, karibu sana kipindi hewani ni tuzungumze, na leo hii ndani ya kipindi chetu tumetembelewa na ugeni, bila shaka waweza ukawa unamjua, lakini pia kuna mwingine anakuwa labda hamfahamu. Kwa hiyo tumeamifika hapa katika kipindi chetu uweze kuyafahamu yale mengi ambayo ulikuwa huyafahamu kutoka kwake. Habari ya uzima? Namshukuru Mungu. Amina, karibu sana. Wapo ambao wanakufahamu, lakini wapo ambao hawakufahamu. Kwa faida ya wale wasiokufahamu ama kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji, kwa uchache tukufahamu wewe ni nani labda. Okay, mimi naitwa Simon Mkondia. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Vanilla International Limited. Lakini pia mimi ni mwanzilishi wa kampuni ya Vanilla International Limited. Lakini pia mimi ni mwanzilishi wa vijiji viwili ambavyo ni vikubwa duniani. Kijiji kinaitwa Vanilla Village Njombe na Vanilla Village Zanzibar. Ni ambavyo vikubwa kwa uwekezaji wa vanilla kuliko vijiji vyote duniani. Mimi pia ni mtaalamu mkubwa sana wa kilimo cha vanilla, na kama haitoshi mimi ni mtaalamu mkubwa sana wa kilimo cha njia ya greenhouses au mashamba giza au mashamba kitalu. Yes. Yule ambaye anakutazama anaona ni kijana lakini hafahamu wazo hasa la kilimo hichi cha vanilla, ulipata wapi hivyo? Mimi nimesoma katika chuo kinaitwa Lakamhang, kiko pale Thailand. Nikiwa pale Thailand nilikuwa nashuhudia vijana ambao ni wafupi kuliko mimi, wengine wanifika kiunoni, lakini wameweza kutengeneza magorofa pale Bangkok, mengine mpaka na gorofa 20 mpaka gorofa 40. Wengi nilifuatilia nikakuta ni wakulima na wanalima pilipili zile ndogo. Lakini wengine nikakuta ni wakulima wa vanilla. Nikiwa nasoma pale katika chuo kwa sababu nilikuwa nasoma agribusiness, niliweza gundua kwamba kilimo ni zaidi ya utajiri. Niligundua kwamba ukiweza kuweka hela kwenye kilimo, hasa kilimo kile ambacho mimea inadumu kwa muda mrefu, maanake ni kwamba mimea ikiwa inatoa matawi na majani, yale matawi na majani zote ni fedha. Kwa hiyo kama mmea ulikuwa umeulima uko mdogo sana, maanake ule mmea unavyozidi kukua, maanake ni fedha zinakuwa. Kama mmea unazidi kukua sana, pia fedha zinakuwa sana. Ashumu unavyoona labda mmea labda ulikuwa mdogo kama sisimizi, alafu baadaye huo mmea unaenda kuwa mkubwa kama mbuyu. Maanake ukiwa mdogo kama sisimizi, thamani yake inakuwa ndogo. Ukiwa mkubwa kama mbuyu, thamani yake pia inakuwa kubwa kama mbuyu. Kwa mmea wa vanilla niligundua kwamba ukiulima unaishi kwa muda wa miaka 60. Na ukiishi kwa muda wa miaka 60, manake ni kwamba ile coin yako ambayo imeweka pale au noti yako uliyoweka pale, hiyo noti itaishi kwa muda wa miaka 60. Manake ni kwamba ukiwa umeweka fedha kama unayoona hii ya shilingi 10,000, manake ni kwamba hii fedha ungeweza kwenda kula vitumbua, ungeweza kwenda kunywa bia, ukaenda kunywa labda ukatumia ukala ubabwa au pilau. Lakini fedha hii ukiweka kwenye kilimo cha vanilla, manake ule mmea unaenda kukaa hapo kwa muda wa 60, na ukikaa kwa muda wa miaka 60, maana ni kwamba hii fedha imeishi kwa muda wa miaka 60. Na haitakuwa hii fedha tu, ikitoka matawi na majani yakatoka na matunda, maana ni kwamba hii fedha inakuwa multiplied ya, na kunakuwa hapo kuna effect ya money multiplier, yani ongezeko la fedha kulingana na mmea unavyokuwa. Sasa vanilla pia niliona kwamba inafaa kulimwa baada ya kuona kwamba bei yake ni ghali, kwa sababu vanilla ndio zao ghali kuliko mazao yote duniani isipokuwa zao la saffron au zafarani. Ujue vanilla kama unavyoona hii kiasi ambacho nimekishika hapa, hii ni kilo moja na robo. Kilo moja na robo tukipeleka sokoni
unaenda kupata zaidi ya shilingi milioni moja na laki tano. Lakini hii vanilla ni portable. Naweza nikaiweka mfukoni au naweza nikafunga hata kwenye shati nikaweka whatever. Lakini hii vanilla tayari nakuwa nimeficha mamilioni ya fedha. Nikiweza kuwa na baisikeli yangu nikabeba vanilla kilo labda 50. Mtu anaweza kaona nimebeba maybe kitu cha thamani labda cha maybe 5000. Kwa sababu kuna mazao ambayo ukiwa na ukibeba kwenye kiroba ukaweka kwenye baisikeli ukienda kuuza unarudi na shilingi 5000 au shilingi 20000. Vanilla ukibeba kwa wingi ule ule unaweza kurudi na milioni 50. Kwa sababu kilo moja ya vanilla ni milioni moja plus. Manake ni kwamba ukibeba kilo 20 manake umebeba milioni 20. Na kilo 20 unaweza kubeba kichwani. Kama wamama kule vijijini wanabeba mizigo, likewise kilo 50 unaweza kubeba kichwani. Kwa hiyo ukibeba kilo 100 umebeba kilo 100 au umebeba milioni 100. Kwa hiyo wenzetu wa haya pale wanaita vanilla ni zao la mahela gangi. Wanamaanisha vanilla ni zao la hela nyingi. Wenzetu Uganda wanaita zao la senti nyingi nyo. Wanamaanisha zao la fedha nyingi sana. Na kiuhalisia ni kweli. Kuna kijiji ambacho ni case study kiko pale Bukoba kinaitwa Nyakibimbili. Hicho kijiji zamani watu walikuwa wanakunywa pombe za kienyeji tu. Zile ambazo wanauza in terms of liters. Lita moja kwa nanua shilingi 200-300. Sasa hivi hicho kijiji watu wakienda kwenye maduka mbalimbali na kwenye biashara mbalimbali za pombe, watu wanakuta vile vijiji wanauza waini. Kwa hiyo kwa nini wanauza waini? Kwa sababu watu wameshapanda kiuchumi. Na baada ya kunywa zile pombe za kijijini za 200-200, watu wanunua waini za shilingi 45,000, waini za shilingi 100,000, waini za shilingi 600,000, waini za shilingi 16,000, waini za shilingi 10,000. Kwa hiyo kukua kwa uchumi wa watu waliolima vanilla pale Nyakibimbili kumefanya watu waweze kuimprove maisha yao, lakini pia matumizi yao yaweze kubadilika. Lakini pia wenzetu pale Zanzibari waliolima vanilla walienda kuuza vanilla kwa kilo moja zaidi ya shilingi 900,000. Kwa maana ukiwa na kilo 10 maana yake ni shilingi milioni 9. Kumbuka mfuko mmoja wa vanilla ukiwa umejaa umekuwa na kilo 100. Maake ni kwamba hiyo ni milioni 100. Kwa wale ambao wanauza kwa shilingi 900,000 manake ni shilingi milioni 90,000. Imagine ukiwa na magunia takriban 30 ya mahindi, yani yenye kilo 100-100, ndio unaweza kupata hela unayopata thamani yake ni sawa na kilo moja ya vanilla. Ndio maana kwenye vyombo vya habari mbalimbali na kwenye media mbalimbali tumeweza kuambia watu kama sio vanilla tulime nini basi. Watu wamesema hakuna option, lazima tulime vanilla. Ndio maana katika ofisi zetu za pale Michenzani Moru Zanzibar, ghorofa 3 za Vanilla International Limited, na ofisi zetu za pale Mlimani City, kuna jengo pale linaloitwa Sky City Mall ghorofa 9, watu wamekuwa kimiminika kweli kweli. Lakini pale Njombe katika jengo la zamani Chaka, sasa hivi ni jengo ambalo liko opposite na ofisi za TRA, watu wanaiminika kweli kweli. Shambani kwetu pale Njombe, shamba la Vanilla Village, magari yanapishana kama vile yanaenda mjini. Na kiuhalisia kwa waliolima vanilla Tanzania na waliolima vanilla duniani ni watu wenye furaha kuliko wanaolima mazao yote. Tunaweza sema kwamba the happiest farmers are vanilla farmers. Na watu wanaokuwa kwanza
kuwa na nyumba bora ambao ni wakulima wa vanilla. Na vipi sasa kwa upande wa masoko labda? Niseme tu kwamba kampuni yote ambayo iko smart, kampuni ya kilimo au kilimo biashara, huwa inaanza na soko. Sisi tulianza na soko. Tulipata soko katika nchi mbalimbali. Tulipata soko pale Australia, Amerika, katika sehemu inaitwa Sianto. Tulipata soko pale Paris, yani Paris ni nchi Paris ni nchi ya Ufaransa. Baada ya kupata masoko hayo ndio tulianza kuanza kutangaza kilimo cha vanilla. Na nikwambie tu kwamba kampuni yetu ya Vanilla International Limited ni mnunuzi mkubwa wa vanilla nchini na Afrika Mashariki na Kati mpaka kule Komoro. Tuseme katika nchi za SADC zote, mnunuzi mkubwa wa vanilla ni kampuni ya Vanilla International Limited. Na mtu akitaka kuuza vanilla yake kama melima na sisi, atupigie namba ya simu ya 0629300200. Lakini nikwambie tu kwamba vanilla kwa nini na bei sana? Ni kwa sababu ya matumizi ni makubwa sana. Lakini kikubwa ni kwamba sisi ni soko la vanilla. Ndio. Nashukuru sana. Yupo mtu ambaye na kwa ufanuzi huu angetamani kuingia katika labda kilimo hichi cha vanilla. Mtu huyo sasa tunamshauri vipi, hata hasa akiwa na mtaji labda ni mdogo lakini anatamani kulima kutokana na ufanuzi ambao umeutoa? Kwanza kabisa labda niseme kwamba mtu akitamani kulima vanilla, kutamani peke yake haitoshi. Lazima uwe na mtaji. Na ukiwa na mtaji pia unaweza kuogopa risks. Vanilla ina risks kadhaa. Lakini kuna bima, na bima manake ni kuweza kumlipa mtu akipata riski zozote za kilimo cha vanilla. Lakini bima ambayo tunayo ni bima UAP, ambapo utakuwa covered na hasara yote ambayo utaipata kulingana na kilimo cha vanilla. Lakini mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye amekulipwa na bima, kwa sababu hakuna mtu ambaye amekupata hasara kulingana na kulima zao la vanilla. Na uzuri kwa sababu tunatumia greenhouse. Ukitumia greenhouse maana yake ni kwamba mazao ambayo unalima yanakuwa ni bora. Na mazao yakiwa bora maana yake ni kwamba hayo mazao yanakubalika kwenye soko letu. Na mazao bora ambayo yanatokea kwa kulima na kampuni yetu ni mazao ambayo ni grade ya kwanza, ambayo inaitwa top triple R. Top triple R manake A ya kwanza inasimama kwa ajili ya vanilini content, ule unga ni kuonyesha wa vanilla, lakini pia urefu wa vanilla unakuwa na sentimita 20, vanilini inakuwa na 2%. Na pia unyevunyevu wa lile tunda inaitwa moisture content inakuwa na 30%. Kisha kuwa na vanilla hiyo, utaiuza zaidi ya shilingi milioni moja. Na ndio hiyo tumekuwa tukitangaza maeneo yote kwamba tunanua vanilla, na tunanua vanilla kwa zaidi ya shilingi milioni moja fedha za Kitanzania. Na actually leo kiingia kwenye mtandao sasa hivi kaandika price of vanilla, utaona euro 600, dola 600, dola 500, sometimes mpaka dola 743. Kwa nini vanilla na bei kubwa sana? Ni kwa sababu matumizi ni mengi. Unaona nimeshika hapa, hii ni perfume. Au wanaita body spray. Hii utaona imeandikwa vanilla spice au vanilla essence. Hii vanilla nadhani umesikia harufu yake. Harufu yake ni maridadi kweli kweli. Mimi nimekuwa nikitumia vanilla perfume yake. Na niliweza hata kupata inaweza sema siri ya ndoa yangu ni vanilla. Sababu vanilla hiyo ukipiga, hata wewe mwenyewe ni binti hapa, sidhani kama hutapenda kuwa karibu na mwanaume ambaye anatumia perfume ya vanilla. Yes, bila shaka. Lakini pia ningewaambia wababa wanunue vanilla hata kipunje kimoja kimoja hata kwa 5,500, waje pale kwetu tuwapatie. Mtu aliyeweka ile vanilla mfukoni atatembea nayo kwa muda wa miaka 99, harufu huwa haipotei.
Kwa ukiwa na vanila mfukoni kila siku natembea nayo, harufu utakuwa na harufu nzuri miaka yote. Kwa mama ambao ni wapishi, akiweka vanila kwenye mboga yake au kwenye ugali, ni kwamba watoto watapata akili nyingi sana na walaji wa ile mboga pia watapata akili nyingi sana. Ukitia vanila kwenye pilau, kwenye mpaka hapa njaa imeniuma. Lakini ukiweka vanila kwenye biriani, maana yake ni kwamba biriani tanukia kweli kweli. Vanila inatumika kwa ajili ya kutengeneza wine, juisi, soda, keki za harusi, pia inatumika kutengeneza madawa ya kansa, madawa ya kisukari, madawa ya pressure na madawa mengi mengi kweli kweli. Vanila ni antibacterial. Ukiwa mikono yako ina bakteria, ukishika vanila wale bakteria wanakufa. Na ukiona vanila hata imeanguka chini sehemu yoyote, okota, itumie, usiogope. Hata kama utakuta vanila tunda lake liko chooni, ukichukua ile tunda ukiweza kulila, hutaathirika chochote, kwa sababu vanila ni antibacteria, ni antivirus na kila kitu. Ukiwa na kidonda, chukua ile vanila paka kwenye kile kidonda, bakteria wote wanakufa na kidonda kinakauka. Ndio maana wanasema kwamba vanila ni tiba, vanila ni chakula, vanila pia ni kiburudisho. Ndio. Na yaweza kuwa kuna mtu yupo kule kijijini kabisa, kijijini ambako ni kijijini Zaidi, na amesikia kuhusiana na kuhusiana na kilimo hichi cha vanila, anatamani sasa, huyo tunamfikia jamaa, tumefikiria kuweka kama wanasema ni sio ni mkutano, ili kwa elimu iweze kufikia naweze kulima hichi kilimo cha vanila. Kwanza labda nikwambie kitu kwa mtazamaji yote wa Madola TV. Kama Madola TV tayari tumeona inatazamwa kule Zanzibar, kijiji cha Kichwele pale watu wanatazama, kijiji cha Dunga, kijiji cha Fuoni Wandani, kijiji cha Jendele banda namba 6 kule Njombe, watu wanaangalia Madola TV na Tanzania kwa ujumla mpaka huko Ulaya. Kuna mtu kule Uholanzi nipigia simu akaniambia kwamba alituona pale Madola TV. Kuna siku ile tulikuwa tunafanya seminar, Madola alikuwa huko pale na alikuwa live. Lakini kikubwa ni kwamba hii elimu ambayo nakupatia hapa ni elimu tosha sana kwa vanila, lakini ili ulime vanila kiutaalamu, lima na kampuni yetu kwenye mwamvuli wetu, ulime katika kijiji ambacho kinaitwa kijiji cha vanila pale Njombe na pale Zanzibar. Ukilima na kampuni yetu kilimo cha vanila katika kijiji cha vanila, kufanikiwa ni asilimia zaidi ya 70%. Kama vile inflation ambayo imekutokea pale Zimbabwe, manake unafanikiwa zaidi ya kufanikiwa. Ninavyokuambia hivi, kuna baadhi ya vijana hapa Dar es Salaam wamelima vanila maeneo mbalimbali hapa nchini, tumewalimia. Hao watu wameenjoy sana na watu wana wasiwasi nao kwamba wamepateje fedha, kwa sababu mtu ukinaweza kukaa tu nyumbani unachezea simu kila siku, lakini umelima vanila na kampuni ya Vanila International Limited. Na sisi tuna application ambayo inaitwa Vanila Village App. Hiyo Vanila Village App, mtu akiingia pale, akiingiza ID yake, tayari anaona shamba lake ambalo liko pale Njombe au Zanzibar. Kwa hilo shamba, hata kama mvua inanyesha, unaona inanyesha, kuna mbuzi anaingia kwenye shamba, unamuona, na unaweza kupiga simu kwenye kampuni kwamba nimeona mbuzi anaingia shambani, kuna panya ameingia shambani, anatembea tembea mle shambani, unaona kwamba jamani, kuna panya mle, kuna inzi, kuna mbu, kuna chochote ambacho kimeingia mle shambani, unaweza kaonyesha, kwa sababu unakuwa na application ambayo unaona shamba zima jinsi ambavyo lina operate. Lakini ni kwamba shamba lako linakuwa ni salama, kwa sababu kampuni yetu ni kampuni wataalamu, lakini pia ni waaminifu. Na siku ya kuvuna vanila, hata huna haja kuwa pale shambani. Tunakwambia kwamba leo tunaenda kuvuna. Then una monitor shamba lako, unaona kila tunda ambalo linavunwa, unahesabu. Tukivuna matunda 50,000, fungapi unakuwa unaona, lakini pia kilo ambazo zinapimwa
kunakuwa mzani pale, unaona kwamba uga zimetoa kilo kadhaa ya vanilla. Then baada ya masaa kadhaa utaenda kwenye akaunti yako, unakuta akaunti na cheka. Kuna ule wimbo, nakumbuka wimbo wa Lozi Muhando alisema Mungu anacheka. Sasa hapa nakwambia akaunti yako utakuta inacheka. Hii harufu ya vanilla, wamama wajawazito, wamama wajawazito wakisikia harufu ya vanilla wanafurahia sana, kwa sababu mara nyingi wamama wajawazito wamekuwa kikeleka na harufu, na wamekuwa kama vile wana allergy na harufu karibia zote. Lakini sio harufu ya vanilla. Hii harufu ya vanilla, hata akili, mtu ukisikiza harufu yake, akili yake inakuwa imetuama, au inakuwa yani iko stede, akili inatulia vizuri. Na ndio maana mtu anayekula chocolate anakuwa na akili ile tulia vizuri sana. Na chocolate inatumika kwa ajili, inatengenezwa kwa kutumia ingredients ya vanilla. Na hii vanilla inaongeza akili. Vanilla ndani kuna unga wa vanilla, kama unaoona huu hapa, huu mweusi. Yes, unga unaitwa vanilini. Na vanilini ni unga wenye maajabu mengi sana. Unga na maajabu mengi sana. Ukichukua mtoto ambaye hana akili ukampatia unga, after 1 week hiyo akili utaiona. Mtoto mdogo, ukichukua mzee ambaye amepoteza kumbukumbu ukampatia ule unga, ukamlambisha huo unga au ukamwekea kwenye uji akanywa kwa muda wa wiki moja, utaona akili yake na utaona anaanza kupata kumbukumbu. Sana sana ukienda kwa wataalamu wa afya watakueleza zaidi. Lakini pia kama unakuwa na changamoto ya kupata usingizi, ukiweza kulamba hii vanilla, unga wake ambao unaitwa vanilini, tayari utaenda kupata usingizi mololo sana. Kwa sababu gani? Akili yako inakuwa imetulia vizuri sana, inakuwa haiendi kuwazawaza mambo ya hovyo ambayo itafanya usiku au uweze kupata usingizi ambao ni mololo kweli kweli. Hii vanilla ukiweka kwenye chakula, hata kama ulikuwa huna hamu ya chakula, utaenda kula chakula chote. Hata kama una sahani kubwa limejaa pilau au limejaa ile inaitwa biliani au kuku mzima kumpaka vanilla, unga wa vanilla, huyo kuku unaweza kumla wote ukamaliza ukabakisha tu mifupa, kwa sababu anakuwa ni mtamu sana. Lakini pia vile vile akili yake inakuwa haina yale mawazo mengi ambayo yangeweza kukudhuru kwenye kula chakula chako. Na ndio maana mtu ambaye ana mawazo mengi sana huwa anashindwa kula. Lakini mtu ambaye ana msongo wa mawazo akila vanilla au kalamba vanilla, akili yake inakaa vizuri na mwisho wa siku anakuwa released. Yes. Tukilima vanilla baada ya mwaka mmoja tunaenda kuvuna hiyo vanilla. Yaweza kuzidi kidogo, ikapungua kidogo, lakini ukianza kuvuna vanilla utavuna mfululizo kwa muda wa miaka 60. Sasa ukilima mazao mengi kama maharage, ulezi, baada ya miezi kadhaa utavuna. Ukivuna ndio imeisha hiyo. Ukilima nyanya, Yesu, unaweza kupata hela, lakini ukivuna nyanya mara mbili tatu zimeisha. Ukilima vitunguu, utang'oa vile vitunguu ndio vilishaisha. Ukilima mchicha, utavuna ndani ya muda mfupi, lakini ukivuna ndio umeisha. Lakini hii ukilima, ukianza kuvuna, hela yako inaishi. Na mtanzania yote ambaye amelima vanilla hapa Tanzania anapata tu changamoto kubwa tu. Na hiyo changamoto ni kubwa kweli kweli, lakini ningependa niwatie watu moyo walime vanilla. Changamoto ambayo naipata kubwa sana ni ya wizi. Vanilla inaibwa na watu wazima. Miwa inaibwa na watoto wadogo hasa shuleni. Vanilla inaibwa na mtu mzima, na mtu ambaye ni mwaminifu kweli kweli ndiye anaweza kuiba vanilla, kwa sababu anajua kwamba akiiba vanilla atapata pesa nyingi afuata tubu.
Yeah. Ukiiba mtu akiiba vanila kilo 100 maana ameiba milioni 100. Kwa hiyo akiiba milioni 100 mwisho wa siku maybe ataenda kutubu na atasamehewa, lakini tayari ameshaiba hiyo milioni 100. Mtu akiiba kilo 2 tayari anakuwa anaweza kununua boda boda moja au boda boda mbili au boda boda hata tatu zilizotumika au nne. Nimekupanda boda boda pale Bukoba. Huyo boda boda nilipeleka mpaka sehemu ambako kuna soko la vanila. Ni kwamba kilichotokea baada ya hapo, boda boda alisema mimi naenda kuiba vanila niweze kuiba niweze kununua boda boda ya kwangu mwenyewe badala ya kuajiriwa na kuwa na mkataba wa boda boda. Lakini mimi kama mkurugenzi wa kampuni ya Vanila International Limited, nataka niwathibitishie vijana wa Kitanzania kwamba ukiiba vanila popote pale ukaileta kwetu hatutainunua. Ili tununue vanila ni lazima umelima na sisi. Ndio maana tuko na umbrella moja, yani mwamvuli mmoja ambao unaitwa Vanila Village Njombe na Vanila Village Zanzibar. Kama umelima na sisi vanila pale Zanzibar au Njombe kwenye hicho kijiji cha vanila, then tutaenda kununua ile vanila yote. Ukilima nje ya mipaka ya kile kijiji hatanunua hiyo vanila, vinginevyo utakuwa na promote wizi. Na nitoe tu wito kwa wanunuzi wote wa vanila nchini, akitaka kununua vanila yule mwenye vanila amuonyeshe kwanza shamba. Huo ndio jinsi ya kulinda wakulima wetu. Vinginevyo ni kwamba hata serikali ningependa iweze kuwa makini katika hilo, ili watu wetu wasiibiwe vanila. Mtu yote anayeuza vanila aonyeshe shamba liko wapi, na ili kuepusha ulanguzi wa vanila na magendo ya vanila, muuzaji wa vanila yeyote awe na cheti na aonyeshe mkataba wa ulimaji wa vanila na kampuni kama ni Vanila International Limited au Wasova and whatever. Kwa hiyo mtu anaweza kaamua kulima vanila, hucheki sisi pale ofisi zetu za pale Mlimani City, jengo la Sky City Mall, gorofa ya 9, au nimeweza kuzindua namba yangu mwenyewe ambayo wasaidizi wangu wanapokea, then wananiunganisha na mimi. Namba ya 0629300200. Hii namba ya 0629300200 tumezindua rasmi kuanzia leo kwa ajili ya mtu atupigie tumpe elimu ya kwa nini alime vanila sio mazao mengine. Lakini pia tumeweza kuzindua na kusherekea sherehe ya mwaka mmoja wa page ya Instagram ya kilimo ambayo imekuwa kubwa kuliko page zote. Ni page ambayo inaitwa Vanila International. Vanila ni VANILLA then international. Hiyo ni page ambayo mpaka sasa hivi inanganganiwa na watu, na ina watu wengi kweli kweli wanaangalia, wanafuatilia hiyo page. Lakini pia nitoe wito kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na watu wenye mamlaka maeneo mbalimbali nchini, watuite tutoe elimu ya vanila. Elimu hiyo tutaitoa bure. Tutakuja na magari yetu, tutakuja na wafanyakazi wetu na wataalamu wetu, watakuja watoe hiyo elimu ya vanila ili watu waondokane na umasikini. Kwa maana sera ya mwalimu ilikuwa ni kuondoa umasikini, ujinga, lakini pia na maradhi. Ukitucheki kwenye website utaenda kuona mengi, na website yetu ni www.vanilainternational.co.tz. Sisi kama kampuni ya Vanila International Limited tunafanya kazi yetu yote chini ya sheria ya Tanzania, lakini pia na sheria ya Zanzibar. Kwa hiyo ndio maana Tanzania kwa ujumla tuko na cheti cha uwekezaji
kinaitwa cheti cha TIC, lakini pia Tanzania visiwani tuko na cheti cha ZIPA, yani Zanzibar Investment Promotion Authority, na TIC ni Tanzania Investment Center. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kisheria na tuko nchini kisheria. Pia tunaenda kwenye nchi zingine kama Kenya, Uganda, tunaenda Mauritius na nchi zingine nyingi zote. Labda nikwambie kwamba unachokiona hiki, hili ndio tunda la vanilla. Linaitwa vanilla beans na ina rangi nyeusi na inaitwa black vanilla. Black vanilla kama hii, moja kama unayoona hapa, thamani yake inazidi shilingi 1500 fedha ya Kitanzania. Na hili tunda, ukiwa na matunda hayo mawili unakuwa na uwezo wa kupata fedha kama hii shilingi 10,000. Kwa hiyo ukiwa na matunda haya takribani 180 unakuwa na uwezo wa kupata zaidi ya shilingi milioni 1 ya Kitanzania. Na haya matunda 180 yanapatikana kwenye matawi matatu tu ya mche wa vanilla. Kwa hiyo vanilla mche mzima ukiwa umeishi kwa muda tisi miaka mitatu unaweza kuzalisha zaidi ya milioni 3 fedha ya Kitanzania. Na mtu akiwa amewekeza angalau milioni 5 anaweza kupata zaidi ya kilo 72, na kilo 72 ni zaidi ya milioni 72, na atakuwa anavuna hiyo fedha na zaidi ya hiyo fedha kwa muda wa miaka 60. Je, fedha yako uweke wapi? Uweke kwenye kilimo cha vanilla au fedha yako ufungue duka, fedha yako au ufungue saluni, au fedha yako ufungue bar, au fedha yako ujenge hoteli, au fedha yako ujenge guest. Mimi ningesema fedha yako uweke kwenye kilimo cha vanilla kama mshauri wa vanilla. Lakini ukiona unafaa uwekeza sehemu nyingine, yes, lakini mimi nakwambia ukitaka fedha yako iishi, ishi na vanilla. Amdani. Nashukuru sana kwa muda wako. Bila shaka wengi watakimbilia hasa katika kilimo hichi cha vanilla. Kwa ushauri unaweza ukawatafuta kwa namba ambazo amezitaja mkurugenzi, utakuwa umefanya jambo la maana sana. Jina langu ni Kisabela Michael na hii ni Madora TV. Nyuma ya kamera ni director Ami. Bye bye.